lugha ya Kiswahili inaendelea kupata umaarufu sio tu katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia katika bara la Afrika na kimataifa. Jambo hili ni la kutia moyo sana, kwa sababu hii ndio lugha ya pekee ya Kiafrika ambayo inasherehekewa kimataifa kwa mchango wake wa kuimarisha umoja wa watu, na pia katika mchango wake wa kuimarisha siasa na chumi za ukanda wa Afrika Mashariki. Ni jukumu la serikali za Afrika Mashariki kuweka sera ambazo zinaimarisha Kiswahili na kujenga miundombinu ambayo itawezesha watu kufahamu lugha ya Kiswahili na kujifundisha wakati wote wanapohitaji kujifundisha lugha hii. Lugha ya Kiswahili haipingani na lugha nyingine za Kiafrika, lakini inazipa lugha hizo nafasi ya kuimarika na kuweza kujenga hisia za uzalendo na hisia za Uafrika. Ni muhimu sana tukumbuke kwamba lugha haiwezi kujiimarisha yenyewe. Lazima ifanyiwe kazi kupitia sera, kupitia shule, kupitia juhudi za mtu binafsi. Na kumbuka kwamba lugha ya Kiswahili ni nyepesi ya kujifundisha. Si lugha ngumu kama lugha za Uropa ama lugha nyingine za Kiafrika. Ni lugha ambayo unaweza kujifundisha wakati wowote, mradi tu utie juhudi na uwe kwamba una nia safi ya kuweza kujifundisha lugha hii. Kwa hivyo tunatoa wito kwa watu wa Afrika Mashariki wajifundishe lugha ya Kiswahili na wasichoke kuitetea na kuwahamasisha Waafrika wenzao katika kujifundisha lugha hii ya Kiafrika. Asanteni sana. Jina langu ni Profesa Kimani Njogu. Nafanya kazi na shirika la Twaweza Communications, lakini pia ni mkereketwa wa lugha ya Kiswahili katika bara la Afrika. Asante.